Hajia. Ai. President alifunga pombe. Sasa ukaona utakuwa unakuja kukula kama kijui. Mtoto amelala hana diapers lakini unakuja unakula. Nilikuwa naleta kwa nyumba. Ulikuwa unaleta kwa nyumba na unakula kinyongwa. Eh? Soda kubwa ya 150 shillings. Sina kuuliza. Sasa ningefanyaje? Nikae kwa nyumba nikulilie huko. Unakaa kwa nyumba, ukikuja kwa nyumba tuna fast. Nikikwambia bibi leo hakuna chakula za kukula. Unakuja ukiniambia acha tu fast Mungu ataprovide. Kumbe ushajiprovidea kwa tumbo. Kwa nyumba nikupika. Hizi ni ready-made. Ready-made la moto tuletee kwa nyumba tukule. Si nilikuwa pesa ukasema una kitu yote. Eh? Mtoto ndio ananuka makojo. Ana anything but why? Eh? Nilikuwa naleta hizi. Ulikuwa naleta jini unakula kinyongo. Mbona unibebe ufala? Si nilikuwa naoja hata kama hivi ziko na sumu ama corona. Mtu aduka juangi anaweza kuwa anauzia wasi ziko. Hebu tupatie hizo pesa sasa. Hebu tuambie pia baba wako apatie. Hey! Mafuta ya unafanya na nini hii mafuta? Hizo zingine zinaniparalisha. Zinakuparalisha kwani siku hizi sina ng'ombe ya kukamua? Mafuta inafanya nini? Nieleze. Hii mafuta inafanya nini kwa mwili yako? Hiyo mafuta ina trend sasa hivi. Ina trend nini? Ina trend nini na mimi sinanga ng'ombe? Si kwa nyumba kuna mafuta? Hii kwa upo umemaliza? Hata ya kujipaka hata kama ni akibu umemaliza? Eh? Hii? Na hizi ni njugu ziko huku. Ni kitu gani uko nayo baba tuae? Kuna mali pengine uko na familia nyingine. Njugu zinafanya nini kwa mfuko? Sikuidi hata njugu yangu siwezi kula. Na mafuta inafanya nini nayo pia? Na mtoto ana chakula. Mtoto kuta biscuit. Murudi kwa nyumba. Unamdanganyilia hizi? Unamdanganyilia hizi? Achana na huyu. Sikia biscuit. Sio, unamsikiza shika biscuit zako wala sikitaki. Inaenda kupaka vitu niende. Kila mtu atakana mama yake tu.